ungenipa tu hiyo pesa yangu. Kama nikukuridhisha, tayari nimeshakuridhisha vya kutosha tu. Na sio kwamba nimefanya yako kwa kupenda. Ni mama yangu tu ndo anapelekea nifanye hayo yote. Unasikia manzuri? Kwanza nikupe hongera sana, unajua. Yaani kiufupi mambo unayajua, unajua zi. Mimi nimeongea afu nimeenjoy. Hasa unaona nikikuongezea elfu nyingine, ukaendelea kupiga mishindo, mimi sijalizika. Unazungumza nini wewe? Nipe pesa yangu uondoke. Kaka yangu akikukuta hapa ni swala lingine. Sasa macho yametoka. Haya nayafanya hakuna anayejua kwenye familia yangu. Akikukuta, wewe nipe tu ujichanganye. Unasikia? Siku zote uoga wako ndo maskini wako. Usiwe muoga kwenye masuala ya pesa. Mimi nakwambia nakutia kibunda kingine ni kupiga mishindo, wewe hata mambo ya baza ndio nini sasa? Sema sokezi. Kwa kuwa nataka mwenyewe wewe nikutie kibunda chako mimi nijichenge. Sanda ya mama. Kama asikia kufaana. Sanda ya mama. Cheka, sasa macho yametoka mbali. Sanda ya mama. Kaka mkumbwa na nini kwa ulikotoka? Na mbona umerudi ukiwa katika hali hiyo? Sasa mimi mnanichanganya, nimuuguze nani? Mama au wewe? Yote kwa yote. Baada ya kuiba nilipigwa. Lakini huyo alitoka nani? Anakosea sana dada yako, lakini si hakutema ile ilizi alokumezesha walimu mamako baada ya kupigwa. Usio kashubutu kutema, maana hiyo ndo kinga. Sanda ya mama. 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 Kaka. Kaka mama. Mama. Sanda ya mama. Sanda ya mama. Pole sana Daya. Kulia sana ni kumkufuru Mungu. Kwani alikuwa na shida gani? Na mdogo wake Daya alikuwa anaumwa toka muda mrefu, lakini ninachoamini aliyeenda ameenda. Mwache kupumzika. Pole. Ndugu zangu, dakika moja naomba nizungumze na simu kwa nje. Sanda ya mama. Sanda ya mama.
usalama. Vipi, usalama upo? Wewe ondoa shaka, ila fanya kama alivyokuagiza mtaalamu. Cha muhimu hapa ni kupata uzi wa sanda ya marehemu. Hakuna shida, acha niingie chumba cha marehemu. Sanda ya mama. We usiwe na hofu, ila tulia, unijibu maswali yangu. Wewe ni nani na amekuagiza nani kuja katika chumba cha marehemu na unafanya nini Na huo uzi ulioshika huo, nadhani umetoa katika sanda ya marehemu wa kazi gani? Sasa nisikize kwa makini. Relax, usiwe na shaka, ondoa hofu. Mimi na wewe kabila moja tu, labda njia tofauti. Mimi mwenyewe nina shida, nataka unisaidie. Shida? Shida gani? Mambo. Kumbe umekuwa Shida yangu mimi, nataka unisaidie nipate kipande, sawa, cha sanda ya hiyo marehemu unikatie. Sanda ya mama. Lakini mimi sina cha kukatia, mfano kisu. Acha ujinga wewe. Utakata nini? Utakutafuta nini? Kata na mdomo. Sawa. Sanda ya mama. Sanda ya mama. Ndaya alicheka, sasa macho yametoka mbali. Kifo ni ibada, na kama ni ibada, yatupasa na sisi tu muabudu sana Mungu wetu. Sijui tunaelewana? Lakini pia kifo kinatupa funzo la sisi kujifunza. Mwenzetu ametangulia, sisi tutafuata. Shehe, nimeshakamilisha utaratibu wa kuchimba sehemu anapostahili kulala marehemu. Tuchukue mwili wa marehemu mama yangu tukauzike. Sawa. Shabani, Isa, Juma, Kisofa, naomba tuingie ndani kwa ajili ya kuchukua mwili wa ndugu yetu kwenda kuustiri sehemu husika. Mpaka ukisikia kipenga, jua haya ndio ambayo yaliyotokea, na tuliamua kuchukua jukumu tukasema acha tumstiri mama yetu mdogo, ili hali mjomba hujafika. Haujakosea, umefanya jambo jema zaidi, kwa sababu marehemu ana kila sababu ya kustiriwa. Hivyo basi ingekuwa si vyema sana kunisubiri hadi mimi niweze kufika. Huu ndio ukubwa. Sawa sawa. Na tangu nimefika hapa sijamuona Daya. Yu wapi Daya? Mjomba, baada ya msiba tu mama mdogo kutokea, Daya aliweza kupata uchizi, na baada ya kupata uchizi alitoweka nyumbani, ila nafahamu wapi anapopatikana. Daya alicheka,
sasa macho yametoka mbali. Sanda ya mama imemfanya awe kivuli. Ndani ya roho kuna vilio visivyo na sauti. Tamaa ya mali imeuza hata utu wake. Sanda ya mama. Ala, inawezekana vipi? Kwa sababu hadi nafikia umri huu sijawahi kusikia kitu kama hicho. Yaani mtu anakuwa chizi alafu tena anapata na ujauzito. Ni nani alimpatia huo ujauzito? Kwa watu ambao wenye ufinyu mdogo kidogo wa akili, wapo wanaozungumza na kusema kwamba ule ujauzito wa Daya ni wa kwangu mimi. Sasa inawezekana vipi mjomba, mimi nikatembee na mdogo wangu? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Au kosa langu mjomba ni kuchukua chakula na kumpelekea pale ambapo anaishi kwa sasa? Hauna kosa lolote lile mjomba wangu. Siamini kilichomtokea dada yako, ila nahisi kutoka kuna mambo ya ushirikina ndani yake, sio bure. Kutoka kuna wizard hapa. Kuna sehemu nitakupeleka. Mjomba, ni wapi tena huko? Niachie mimi, mkubwa kosei. Sawa sawa, lazima nikupeleke hiyo sehemu, sio bure. Sanda ya mama. Sanda ya mama. Nimefanikiwa vizuri tu kuchukua uzi wa Sanda Maria, lakini kabla sijatoka nilifumaniwa. Fanya kama unaona. Wewe ulifumaniwa? Na nani aliyekufumania? Mbona una hatari kiasi hiko? Hakuniambia yeye ni nani, ila alichoniambia na yeye anahitaji kipande cha Sanda ya marehemu. Ungefanyaje? Mimi nilimkatia nikampa. Mbona inachanganya sana hii? Na je, Daya kuwa chizi ni sisi au ni yule mkatia kipande cha Sanda ya marehemu? Ila tubaki kujiuliza, kipande hiko cha Sanda yeye cha kazi gani? Hata sijui, ila tumwamini mganga aliyevipuma. Huenda ndo sababu ya Daya kuwa chizi. Sawa, ni kweli. Mtaalamu, hii inawezekana vipi sasa? Unajua ni binamu yangu huyo. Machete, mara nyingi tunaamini kwa kile ambacho tunakiona kuliko kukisikia. Unahisi macho yako na kudanganya? Hapana. Hii inawezekana. Inawezekana kwa sababu huyu mnayemuona hapa alinifuata kwa kuhitaji utajiri wa maisha yake binafsi. Nilijaribu kuongea naye na nikamwambia, nikampa masharti. Utajiri unawezekana. Nilijaribu kumwambia atembee na mtoto wa ndugu yake yote ambaye ni chizi, na aliniambia kwamba hana. Nikaachana naye, ila alinifuata tena kwa mara ya pili. Nikajaribu kumpa tena masharti mengine. Nilimwambia kipatikaniki kipande cha Sanda, ndipo ukaja kutokea na msiba wa mama yako. Hatimaye alileta kipande cha Sanda na mimi nikafanya kazi yangu kama mganga. Na hitimisho ndo mnakuja kukuta Daya amekuja kwa chizi. Sawa mtaalamu, lakini mimi niko nahitaji msaada uweze kunisaidia katika hili tafadhali. Tafadhali. Inawezekana, lakini pia haiwezekani. Kwa sababu
hii ni kazi. Huo sasa utakuwa ni ushirikina ambao itanibidi nifanye, alafu sawasawa nifunge alafu nifungue. Mimi ndo nilofanya, sio kama haiwezekani, ila nafanya kazi tofauti na masharti yangu anavyosema. Mimi kazi yangu ni kufanya tu, ila kwa kuwa nyinyi ni binadamu pia mimi ni binadamu, acha niingize huruma kwenye hili. Mimi nitawasaidia, ila kuna dawa nawapa. Nisikilizeni vizuri, kuna dawa nawapa, kuweni makini. Hiyo dawa mtakwenda kumpaka usoni, na imani atakuja kuwa sawa, na atakapokuwa sawa hakikisheni ajui lolote juu ya hili lililotokea. Nimeeleweka? Nimeeleweka vizuri? Tawile nawapa dawa, kuweni makini. Sanda ya mama. Shika Ida. Hapana, shika wewe. Hakikisheni mnafanya kama nilichowaambia. Nimeeleweka? Tawile. Sanda ya mama. Sanda ya mama. Mjomba na ndugu yangu hapa, ujio ulionileta kuzijua changamoto za Hidaya. Hivi anapata hata muda kupita hapa, ama nyinyi mnapata hata wasa kumuona sehemu alipo? Binamu, kuna wakati hata dada yangu Daya kupakumbuka kama hapa ni nyumbani kwao, hapakumbuki. Kuna muda anapapita tu, yaani ni mwamba wa juu. Mjomba, ni kweli kabisa. Au labda nikuulize swali, uona mtazamo gani? Mtazamo wangu mjomba, na nia ya kuja hapa kama mtu jali, muniruhusu nimchukue Hidaya nikakae naye, nimjali katika kula, mavazi, usafi, kwa sababu naamini anapitia wakati mgumu sana. Hakuna haja ya kuniulizia, ila fahamu umenikosea sana. Ulipata wapi ujasiri wa kuniingilia kipindi niko chizi? Alafu leo unakuja kuongea nini hapa? Umenikosea. Mimi nawezaje kuingilia hivyo jamaa? Binamu, usitufanye sisi ni watoto wadogo. Kila kitu sisi tunafahamu, kwamba hata ujauzito wa dada yangu Hidaya ni wa kwako. Unakataa nini? Unakataa nini? Hapana jamani, tuwizeni pressure jamani. Sio mimi, na yote kwa yote akahitaji mama mdogo. Mambo dakika za jioni. Haya sasa, mimi ninachokijua wewe na Daya ni mtu na binamu yake. Kwani wewe hujui kama unaweza kumwoa Daya? Mama mdogo, usiniambie. Kumbe inawezekana. Mimi nilikuwa nasikiaga tu, lakini sina uhakika. Ndio hivyo ujue. Kwa hiyo alitokuwa swala geni wewe kumwoa binamu yako, hata ikitokea mimi nimefariki. Kisofa, tulikuwa tunafahamu kila kitu sawa sawa, lakini labda niongee jambo kuhusiana na hili swala.
lazima umstiri Daya, sawa sawa. Wewe inapaswa umuoe kwa hiki ambacho wewe umekifanya. Uzuri umelizia kutaka kwenda kuishi naye, na sio tu kuishi, umuoe, kwa sababu sisi tamaduni zetu zinaruhusu hasa katika upande wa kabila letu, mtu na binamu yake kuoana iko sawa kabisa. Umuoe. Mjomba, ufahamu ni maumivu kiasi gani ninayoyapitia mpaka leo ukubali mimi nikaishi naye. Nafahamu unaumia kiasi gani lakini katika hili haina budi tu wewe uweze kukubali. Mradi aibu hapa tuifiche. Na chengine mjomba wangu, labda tu nikutoe hofu, hata marehemu mama yako aliridhia hili swala. Kwa hiyo usijali, ondoa shaka kabisa. Dakika za jioni Daya tumetoa bora. Nisikilize. Nisikilize Daya. Sisi watoto tushakosea, na mimi ni mtoto katika hawa kubwa alikuwa anaongea. Naomba wasikize. Njoo tuongee sasa. Kumbe ulikuwa unasikia la. Sanda ya mama.